Hello. I'm Elma. We hope you enjoy watching this video and it will assist you in making an informed decision. Natazama mbele, ninasonga mbele, nitainua mikono yangu na kwa nguvu nitapanda juu ya matatizo. Wakiniona nikipanda ngazi watasema kama mama alisema. Natembea kwa barabara, barabara ya maisha, lakini yaliyopita sindwele, tugange yajayo. Ninapangani na sita kiniona